msienende kama mataifa waendavyo. Tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo. Kwa nini neno linasema tangu sasa tusienende kama mataifa waendavyo? Tusome katika kitabu kile cha Mathayo. Tusome katika kitabu kile cha Walumi. Walumi 1:21. Walumi 1:21. 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapotea katika uzushi wao, ijapo wamemjua kwamba Mungu yupo, ijapo wanajua kabisa kwamba tunaitakiwa kumtumikia Mungu, lakini wao wanajipoteza katika uzushi wao. Wamepotea katika uzushi wao, na mioyo yao wala haikuwa na kumshukuru Mungu. Mioyo yao ilijaa ujinga. Mioyo imejaa ujinga. Kwa sababu wamemjua Mungu, hawakutaka kumtumikia Mungu, wakajipoteza katika uzushi wao, na mioyo yao ikajaa ujinga, wakatiwa giza. Kwa hiyo tunatakiwa kumtumikia Mungu aliye wa kweli. Tusije tukaingia katika uzushi wa kwetu na mioyo ikatiwa giza, mioyo ikajaa ujinga na kutiwa giza. Kumbe tunatakiwa tukae katika uwepo wa Mungu, tujifunze kuyafanya yaliyo mapenzi ya Bwana. Hapa anaonya ya kwamba watu tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo. Manake mataifa aweza kujifanyia atakavyo. Mataifa aweza kujifanyia anavyopenda. Lakini wewe mtu wa Mungu hutakiwi kuenenda kama walivyo mataifa. Unatakiwa ujitahidi kujifunza kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu yenye kumpendeza Bwana. Manake hawa mataifa wao walijiendea kama watakavyo, kama tunavyoona hapa. Anasema kwa sababu walimjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Manake walimjua Mungu lakini hawakumtukuza wala hawakurudisha shukrani. Mataifa wamemjua Mungu na wao yupo Mungu, lakini hawana shida ya kumtukuza wala hawana shida ya kumshukuru. Anasema bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Tunasoma katika kitabu hiki cha Walumi. Walumi anatukumbusha jambo. Walumi anataka tujifunze kitu. Walumi anataka ujifunze, na we mtu wa Mungu ulioko hapa, unatakiwa usienende kama walivyo mataifa. Tunaona wengine umekombolewa kwa damu ya Yesu, lakini bado unapenda kuenenda kama walivyo mataifa. Unapenda kuishi kama walivyo mataifa. Unapenda kufanya kama wanavyofanya mataifa. Na hali injili inatuonya ya kwamba tusienende kama walivyo mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao mioyo yao ilitiwa giza, ilitiwa ujinga, wakatiwa giza, kwa sababu mioyo imetiwa ugiza,
wametiwa ujinga, hawataki tena kumtafuta Mungu, hawana shida ya kumtukuza, hawana shida ya kumshukuru, hawana shida ya kumwabudu, wamejaa uharibifu, wamejaa mambo ambayo hayafai, wamejaa mambo ambayo ya kukejeli, wamempeza Mungu wa kweli, wameacha kumcha Mungu wa kweli, wamekwenda kwa waganga wa jadi, wameacha kumcha Mungu wa kweli, wamekwenda kwa kinandula mihumo, wameacha kumcha Mungu wa kweli, wamekwenda Nigeria kuchukua nguvu zao, wakasema na sisi tuna nguvu, tuna uwezo wa kumcha Mungu. Kumbe wamechukua vitu ambavyo vya uharibifu. Sasa Mungu kwa kuwa mioyo yao ilikuwa imejaa ujinga, alitia giza. Kwa hiyo tunahitajika kusimama katika Mungu wa kweli, tunahitajika kumwabudu Mungu wa kweli, tunahitajika kumsujudu yeye peke yake, tunahitajika kumshukuru kwa kuwa yeye ni wa kushukuriwa, tunahitajika kumuimbia kwa kuwa yeye ni wa kuimbiwa, tunahitajika kumsujudu kwa kuwa yeye anastahili kusujudiwa, kwa sababu kusudi la kutuleta duniani anataka tumtukuze, anataka tumuimbie, anataka tumuinue, anataka tumsujudu, anataka tumsifu. Sasa watu hawana shida ya kumtukuza Mungu, hawana shida ya kumwabudu Mungu, hawana shida ya kutafuta uso wa Bwana, hawana shida, wametingwa na mambo ya ulimwengu ambayo ni ya kitambo kifupi, tunakufa tunaacha. Ndugu yangu, nataka nikwambie mchana wa leo kwamba tujitahidi kumtafuta Mungu aliye wa kweli. Tukiangalia katika kile kipengele kile cha Mathayo 1:29 mstari wa 30, 29 mpaka 30. Mathayo 1 anaeleza kitu pale. Mathayo 1 mstari ule wa 29 mpaka ule wa 30, tutajifunza kitu pale. Mathayo 11:29 mpaka ule wa 30. 29 mpaka 30 nao nasema, Itieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tusiwe watu wa kujitwisha mizigo. Tunatakiwa kujifunza mambo ya Kristo. Kama neno la Bwana linavyosema katika Mathayo 11 mstari wa 29, nasema, Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana nira yangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kumbe tunatakiwa tujitwishe nira ya Yesu. Tunatakiwa kujifunza mambo ya Yesu. Tunatakiwa kukaa katika mambo ya Yesu, yatakaye tusababisha sisi tufike sehemu iliyo salama. Maana yake hapa tunahitajika kujifunza kwa Yesu. Maana yake yeye ni mnyenyekevu, yeye ni mpole, na yeye ni mnyenyekevu, na kisha tutapata raha nafsini mwetu. Tukijifunza unyenyekevu wa Yesu, tutapata raha nafsini mwetu. Lakini anasema, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tunaona mizigo ya Yesu ni mepesi. Nira ya Yesu ni laini na mzigo wa Yesu ni mwepesi. Sasa tumependa kujifunza mambo ya dunia yenye mizigo mizito. Watu wanapenda kujitwisha mizigo mizito ambayo haiwezi kuwafikisha mahali palipo salama. Kumbe tungejifunza kwa Yesu. Anasema, mjitie nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kuna kupata raha nafsini. Tunapojifunza mambo ya Yesu, tunapata raha nafsini mwetu. Mizigo ya Yesu tunaona kwamba amesema yeye mizigo yake ni miepesi. Anasema tujitie nira yake. Nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Tujifunze kwake yeye. Maana yake Yesu ana mizigo miepesi. Tumependa kuibebelea mizigo ya dunia. Tumependa kuibebelea dunia. Tumependa kubeba mizigo ya dunia ambayo ni mizito, inatufanya hata tuonekane mioyo yetu iko mbali na Kristo, kwa sababu tumebeba sana mambo ya dunia, kama anavyosema katika Yohana